Mario, rada muda. Cici kabisa. Kabisa manse. Anak rada kawera. Lu metoka kawera. Metoka kawera bala. Bana mimi metoka kawera niko na mamali. Ala, mali dingo. Dingo. Mali. Uski bana nilienda hapo kwa kibadaski. Sema nini? Nikapata mazeha, chipo bana nauza chipo. Ati anada ya tinue chipo za chwani. Ala. Mini nani? Allah. Sema kumtoka mali. Manzi. Sema kumtoka mali. Allah. Tomato sauce. Mario. Allah. Nikapitia hapa kwa wasia stima. Allah. Si nikatoka testa. Si hadi mimi nataka kutengeneza stima. Mori nani mama. Allah kunayo. Asubuhi ati naenda kwa deri, ananiambia ati maziwa ni dhati. Hiyo kitu ya kupimia maziwa hiyo. Mimi nikajibebea mimi. Allah. Alafu leo saa 7 naenda hivyo si. Kaka kimeski fulani napata madhe hapo, namwambia ni mimi ni mgonjwa. Usikiku nipima dingo. Allah. Ananiambia ati nimeshikwa na ugonjwa inaitwaje? Ati niko na nini hiyo ugonjwa fulani hiyo bana hapo hivyo. Allah. Mimi na mimi ni nani? Nikajua huyu kunipima ati zilichwani. Na hiyo ugonjwa mimi najua tiba yake na alikuwa na hizo matiba hapo. Mimi nikajisikia mali za kujitibu dingo. Alafu na za. Alafu wewe je? Baba. Baba. Sema mamali. Mali. Sasa nimepitia hapo hivyo hapo kukunywa. Hiyo ke. Kosa kavi tu kwa anipendeza. Anawaka kana menta hivi. Ndringo ni kataza kama mimi. Joni, Joni jinja. Dingo. Alafu ingine. Ingine dingo. Kwaza. Kwaza. Mamali, mamali. Kakombi. Kofiti. Alafu. Murio. Murio. Mali, mali, mali. Si mzee akakuja hivi anajifanya eti. Kwa huko shago. Bana sema kumtoka Mori. Kiwot. Kiwot. We ni hatari mazi. Mori dingo. Koza. Hata mulika mwizi. Mulika mwizi. Aina yotu na tunafanya mawira mausiku. Sasa kama zami. Aire. Koza. Dingo. Koza. Mazi. Leo. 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 Ngoja. Kwa ni wangu malizi. Wela. Hapo sasa. Imali tunaikinda sahi sahi. Imali. Leo. Tukasake mnunuzi. Ngoja. Mzee. Kasimu. Kasimu. Mzee amekuja hivyo anajifanya kielele. Nikamwambia anisaidie simu. Nipigie memory wangu niwaambie nimepata simu nyingine ya kuuza. Akadinda. Mzee akanipea na mimi nikae. Tukasake. Tukasake. Jesus is love.